Puede ser la serie de eso. Villamana se me echa a ver ahora lo que tú mano. O a tu antes de tu inquilino y tu moría de la Yeah.
sifa na utukufu Bwana wetu. Jina lako Yesu ni jina kuu, ambao ni jina tulipewa chini ya jua. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tulitie jina la Yesu. Kila mmoja ningependa ufungue kinywa chako ukalitie jina hili la Yesu. Ukitaka amani maishani mwako, ni wakati wa kulitia jina la Yesu. Ukitaka uponyaje, ni wakati wa kulitia hili jina. Ukitaka kuinuliwa, ni wakati wa kulitia hili jina. Tuinue mikono yetu miwili juu, tukalitia jina la Yesu, ambao ni jina la uponyaji maishani mwetu, ambao ni jina la kufungua njia ambayo shetani amefunga, ambao ni jina la kuokoa, ambao ni jina la kuosha dhambi, ambao ni jina kuu tulilopewa chini ya jua. Asante Yesu, nastahili sifa Bwana, nastahili Yesu. Tukuinua kwa ajili ya nyasi. Wetera seria tajia Yesu pia mwana nyasi. Ukachana na tayo kama na yenya swa. Unastahili kwa Mungu. Baba umetuleta umbali mkubwa. Asante Yesu. Umesimama pamoja na maisha yetu. Yesu umekuwa upande wetu. Umetupigania vita Yesu. Baba umetuinua. Baba umeweka mkono wako neema juu ya maisha yetu. Asante Bwana, tunakuinua mchana wa leo. Tukisema unastahili sifa. Pokea sifa zitokazo vinywa vya watoto wako mchana wa leo. Kina mama wamenena kwako, wazee wamenena kwako Yesu, vijana wamenena kwako Yesu. Baba, kutana na mahitaji ya roho zao, kutana na mahitaji ya maisha yao, kutana na maswali ya maisha yao, maswali ambayo wamejiuliza hii miaka yote. Baba, kaombe majibu katika jina la Yesu. Asante maana unaweza yote. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Tuwebisile ensaye getarekia wa Yesu mwana nyasaye. Tuwebisile ensaye chibawachia wa Yesu mwana nyasaye. Tuwebotameile Yesu mwana nyasaye. Tuwebotameile mwana soma na Yesu mwana nyasaye. Pia mwana senge cho ya kero ya mu. Pia mwana senge cho yomo sangereko. Pia mwana senge cho ya kera lingana. Pia mwana senge cho yomo rayoba nena wakua wekira samba ni maito. Pia mwana senge cho yomo achani mwao. Shasiko kare na kare nyasaye. Sante Bwana. Sante Yesu. Tuwetikila sana wakawa Yesu mwana nyasaye. Baba, tukikumbuka wengine wakiwa wagonjwa, tumewakabidhi mikononi mwako Yesu. Baba, wengine wakiwa mahospitalini, wengine wakiwa manyumbani Bwana wajisikii vyema. Tumeomba ukashuke Baba, ukakutane na ugonjwa. Baba, ukaonyeshe neema yako tu ya maisha yao. Nyosha mkono wako wa uponyaji katika jina la Yesu. Baba, wengine wako na shida mbalimbali. Wengine Baba wamelemewa kimaisha. Wengine Baba wanakuhitaji wafungulie njia za mbele. Ee Bwana, ukashuke na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Sante maana unaweza yote. Tuatikiro siasa magoka aonya sae. Tuatikiro siasa magoka aonya sae. Mapenzi yako ya tendeke. Maana ni katika jina sawa la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Haya, hebu tukia kusema amen.